وحسينا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله عليك يا سيدي ومولاي يا رسول الله، وعلى آلك المظلومين، صلى الله عليك يا مولاي ويا سيدي يا أبا عبد الله، يا قتيل كربلاء ويا مقطوع الرأس من القفا ويا مسلوب العمامة والردى، طبتم والله وطابت الأرض التي فيها دفنتم، يا ليتنا كنا معكم ونسير على هداكم فنفوز فوزا عظيما. سماحة الدكتور، السادة العلماء، وزيوانغو نوغزانغو، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول الله سبحانه وتعالى: ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء وجه الله، ابتغاء مرضات الله، والله رؤوف بالعباد. صدق الله العلي العظيم. خطوات نحو الحسين عليه السلام. بادو twaendelea kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mada ya majalisi zetu za mwaka huu ambayo inatuambia ni hatua za kuenda kwa Imam Hussein alayhi salam. Alhamdulillah, kwa kile kichache ambacho tumepewa taufiki na Mwenyezi Mungu, tumepata hatua nne. Ya kwanza ni maarifatul Husaini alayhi salam. Ya pili ni hubbul Husaini alayhi salam. Ya tatu ni ta'atul wa ittiba'uhu alayhi salam. Ya nne ni at-tawalli, wilaya ambayo tumeizungumza jana, alwilayatu walintimaa. Hatua ya tano ambayo tutaka kuizungumzia leo ni alistidadu litadhhiya min ajli alhusain alayhi salam. Baada ya kuwa tumemfahamu makamu yake na yeye mwenyewe ni nani, tukampenda, tukamfuata na kumtii, tukamtawalisha kama wali na imamu wa masira ya maisha yetu, tukajiunga na khati yake na barabara yake aliyoiasisi katika Karbala, kuendeleza barabara ya wazazi wake. Wanaotaka kutembea katika barabara hii ni muhimu wawe na sifa hii ya tano, ambayo ni kama hatua, ni kuwa tayari, kujiandaa ili kujitolea muhanga kwa ajili ya Imam Hussein alayhi salam. Wow. Na katika mada hii twapasa tusome ama tupate majibu ya mambo yanayofuata. Kwanza ni nini maana ya tadhhiya? Ni nini maana ya kujitolea?
na vipi mtu hujitolea, na ni mambo gani yanatakikana ujitolee, na ni kwa malengo gani wajitolea, na vipi tabia hii ya kujitolea inaweza kuathiri maisha yetu na kujenga jamii yetu. Na Imam Al-Hussein alayhi salam alijitolea kiasi gani katika mawanda ya Karbala? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba mwanadamu akiwa ndio katika asma makhluqati, katika viumbe vyake watukufu. Fakarramahu wa 'azzamahu, akatwambia laqad karramna bani Adam. Na moja katika takrim na ta'dhim ya mwanadamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimweka katika maisha ya dunia kama sehemu ya kujilelea nafsi yake aweze kupanda katika utukufu aliyopangiwa na Mwenyezi Mungu aufikie. Alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Na chombo bora kinachomsafirisha mwanadamu katika kupanda kwake na kufikia utukufu wake ni chombo wanachokiita kwa lugha ya Kiarabu al-ataa, kupeana kuliko kutukua ama kupokea. Kila unapopeana ndipo unapopanda katika ngazi ya utukufu. Na ndio utawaona watukufu waliweza kupanda daraja wakitumia chombo hiki cha al-ataa. Wayut'imuna at-ta'ama ala hubbihi miskina wa yatiman wa asira innama nut'imukum liwajhi Allah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Kiswa mwakielewa nyote, kiswa kiko wazi, tunakisikia kila mara. Vipi Ahlul Bait alayhimu salam walivokuwa na tabia ya ataa, ya kutoa, ya kupeana, si mali peke yake. Katika ngazi za kutoa, mali ni kitu kidogo sana, lakini angalia upande wa pili, wa minan nasi man yashri nafsahu. Kuna watu waliziuza nafsi zao, walipeana nafsi. Hakuna kitu aziz ala linsan kama nini? Nafsi yake. Mali unaweza kuyatoa yote kwa min ajili ya kuokoa nafsi yako. Huwezi kutoa nafsi yako kwa ajili ya kulinda mali, bali wayatoa mali kwa ajili ya kulinda nafsi. Na kwa msingi huu nafsi inakuwa ni bora kuliko mali. Mwangalie Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib alayhi salam. Alivyokuwa na tabia ya mara kwa mara kuitoa nafsi yake kwa ajili ya kujenga dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sio tu yaumul hijra, siku ya kugura, bali katika nafasi mbali mbali ambazo mara nyingi hatuzioni sisi, ama hatuzitaamali, ama hatuzisomi kwa kina, tukaiona hii aya wa minan nasi man yashri. Juzi katika khutba ya Juma niliwaelezea katika hadithi tulipoambiwa atajlisuna
إلين فعل مضارع. نفعل مضارع يدل على الاستمرار والدوام. يعني نتندو هل كفانيكا مرة موجة. سيو سيكو إلي تبكيك يا هجرة. إلي إلي كوان ديو مرة يكي كوانزا. Alipoitoa wa nafsi yake. Lakini ilipofika pia siku ya Uhud. Sayyidu shuhada ammi yake mtumi. Sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Hamza ibn Abdil Muttalib ameuliwa. Sauti ishatoka kwamba kutila Muhammad. Mambo yameharibika. Bwana mtumi ameumizwa. Tarikhu Tabari yatuelezea kwamba Imam Ali ilikuwa amesimama mbele ya mtumi yudafi'u an. Na mtumi akimwambia ya Ali haulai, ya Ali haulai, wakija upande huu anawasukuma, wakija upande huu Jibril, kwenye tarikhu Tabari yaelezwa hii. Jibrili amesimama, ameshateremka tayari kumlinda bwana mtumi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amuona Ali ibn Abi Talib kaifa yuqaddimu nafsahu duna rasulillah. Jibril akashindwa kuvumilia. Akamkhutubu bwana mtumi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Akamwambia ya Muhammad innahu lal muwasat. Hakika huku ndiko kuliwazana. Undhur ila Ali, yani kaifa yuwasika, kaifa yuqaddimu nafsahu liyudafia anka. Vipi anapoitoa nafsi yake ya kulinde wewe. Mtumi sallallahu alayhi wa sallam. Toban Jibril ameitoa ibara ile kwa siyaki ya taajub au na ajabu. Rasulullah amwambia usione ajabu ya Rasul ya Jibril, innahu minni. Ndio amemjibu. Amwambia huyu hatoi nafsi yake kunilinda mimi, huyu ni nafsi yangu. Innahu minni. Na Jibril awajibu awaambia wa ana minkuma. Wa ana, na mimi ni nafsi yenu pia. Tunaungana sote watatu. Na hapa ndipo utakuja kuifahamu maana ya Husainun minni wa ana min Husain. Ni hii timu iliyoundwa ya kufikisha ujumbe, risala, wilaya zote ziko hapa. Na ndipo pale kwenye Qur'an tuambiwa faman tabi'ani fa innahu minni. Al-itibau wa ta'a. Na sisi tunaweza kuwa pia min Husain. Lakini tuataka tufike kwenye daraja ya ata'a. Na ndipo pale ilipoteremshwa suratul baraa. Nafikiri mwaijua kiswa chaki. Ikataka ifikishwe Maka kwamba mushirikina wafaitena kuingia. Akapewa aliyepewa, alipofika barabarani Jibril akateremka akamwambia ya Rasulullah, kama anavyoeleza al-Imamu Ahmad fi musnadihi, akamwambia ya Rasulullah, nimetumwa na Mwenyezi Mungu nikwambie la yuballighu anka illa anta au rajulun minka. Haruhusiwi kufikisha ujumbe wako isipokuwa ni wewe ama mtu anayetokamana na wewe. Ndipo akaregeshwa yule aliyepewa. Tume akamwambia atihi aliyan, innahu minni. Ondoka kwenye Uhud. Inaingia pia hapa wa minan nasi man yashri nafsahu. Njoo katika khandak. Innahu amrun ya Ali. Amwambia huyo ni Amr. Mani yubarizu. Amru anadi, airabi, asema ni nani anayetaka nimpeleke kwenye pepo munayodai. Kwa haraka nimsafirishe. Muarikhina wanena ka anna taira ala ruusihim. Kimya. Ali anena ana lahu ya Rasulallah.
umri wake alivyokuwa siku ile na umaarufu wa Amr na ujabari wa Amr ilikuwa hakuna mwenye hisabu kwamba Ali alayhi salam atarudi siku ile. Wa minan nasi man yashri nafsahu ibtigaa. Huku ndiko kujitolea. Lakini tuende kwa kina sana. Maulamai wanatuambiaje kuhusu taarifu ya tadhhiya? Watuambia tadhhiya ni badhlu nafsi au alwaqti au almali liajli ghayatin asma. Tadhhiya ni kutoa mali yako au wakati wako au nafasi yako au nafsi yako pia, lakini kwa ajili ya lengo lililokubwa kuliko kile unachokitoa, kuliko kile unachokitoa. Lakini bado haijawa tadhhiya kwa mafuhumu ya Kiislamu. Kuna unsur muhimu ambayo pia nitaka kuingiza katika hatua ya leo. Wasema ma'ahtisabil ajri wa thawabi ala dhalika inda Allah. Iwe lengo la kutoa ni kwa ajili ya nani? Wele wayutimuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira innama nut'imukum liwajhi Allah. Hakuna lengo lingine lolote liwajihi Allah. Hapa twaelewa kwamba shida mara nyingi ambayo mimi hupenda kuizungumzia katika minasaba mbalimbali, hapa pia nimeizungumzia mara nyingi katika majalisi za nyuma, ni shida ya kuzichukua mafahimu za Kiislamu kuzipeleka katika maana finyo. Kama neno jihadi. Neno jihadi likitajika watu wote fikra zao zinakwenda kwenye maana ya kupigana. Ni sehemu ya jihadi, lakini neno jihadi ni kubwa zaidi kuliko, bali ile ni aljihadul asghar. Kuna aljihadul akbar ambayo mara nyingi ndio muhimu hatuishughulikii sisi. Na vile vile kukija masala ya kujitolea, mara nyingi sisi tunakwenda kwenye kujitolea kwa kifo, kujitolea kwa damu, kujitolea kwa nafsi. Naam, hili ni arqa, ni asma maratibi at-tadhhiya katika daraja za kujitolea. Lakini ikiwa hatujaweza kuanza huku chini, hatuwezi kufika kule juu. Kama hatujaweza kujitolea kwa wakati tu kwa ajili ya Imam Hussein, wakati ukajinyima, si siku zote mathala, siku kumi ama siku kumi na tatu katika mwaka za Muharram, masaa mawili au saa moja na nusu, ukaweza kutulia ukakaa kwenye majlis ukasema mimi huu wakati nimeutoa kwa ajili ya nani? Imam Hussein. Hadha adhaful iman, kama anavyotuambia adhaful iman. Kama hujajiuliza kwamba Muharram imepita na sisi tuna amri kutoka kwa maimamu wetu, tunaowapenda, tunaowajua, tunaowatii, tunaowafuata, tunaowapa wilaya, tuna amri ya kutoka kwa al-Imamu Sadiq alayhi salam, tuna amri ya kutoka kwa al-Imamu Ridha alayhi salam, wanatuambia ahyu amrana. Fi'lu amri ni kama sallu, ni kama sumu. Ahyu anatuamrisha huisheni jambo lenu. Ukijiuliza katika mzunguko wa mwaka umechangia kitu gani katika kuhuisha jambo la ahlil bait alayhi salam,
umejitolea kiasi gani, wakati wako, fikra. Si lazima pesa. Pesa sio kila kitu katika maisha, ndugu zangu. Kama ingelikuwa pesa ni kila kitu, viongozi wengi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawakuwa na pesa. Alam yajidka yatiman wa wajadaka a'ilan. Fikra, elimu, akhlaq, tabia zetu, zote hizi ni katika mchango ambao sisi tuachangia kutangaza jambo la Ahlul Bait alayhimu salam. Hiyo ndio kujitolea. Naam, Uislamu, kuna aya tele zimekuja kutusisitiza katika masala ya kujitolea, na hadithi kadha wa kadha, bali baadhi ya aya zimekuja kwa lugha ya kukejeli baadhi ya tabia ambazo watu wako nazo za kukosa kupanga zinazoitwa aulawiyat. Kuna watu wajitolea, lakini katika kujitolea kwao hawajui cha kwanza ni kipi kwao. Kitu cha kwanza ni kipi? Na kipi atajitolea kwa ajili ya kingine? Mathala, leo sisi tumeambiwa idha nudiya lis-salati min yawmil jum'a fas'au ila dhikrillah. Salatul jum'a ni sala muhimu sana, mara moja kwa wiki. Upande wa pili, sisi tumeambiwa na Uislamu tufanye kazi. Kazi ni kitu muhimu katika maisha yetu. Upande wa tatu, sisi tumeambiwa kazi bora ni biashara. Bali baadhi ya hadithi yasema mtu ambaye hajafanya biashara akili yake kidogo ina tatizo. Haiwezi kuchangamka. Hakuna kitu kinaivisha akili kama kufanya biashara. Imesisitizwa sana biashara katika uza. Usikae bila ya kufanya biashara, hata kama ni ya kuuza karatasi, hata kama ni ya kuuza magazeti, hata kama ni ya kuuza maji, kwa sababu biashara ni gurudumu muhimu la kusukuma nini? Maisha, na kuharakisha akili. Ukulima ni katika kazi muhimu, na ni nadira utapata katika maimamu ambao hawakujishughulisha na nini? Na ukulima. Mmoja amuona al-Imamu Sadiq majasho yamemtoka, amechefuka. Amwambia, ya Maulaya, wewe wafanya kazi na sisi tuko. Amwambia, la, Mwenyezi Mungu anapenda kumuona mja wake akisumbuka na akitawanya jasho lake kwa min ajili ya kutafuta riziki ya halali. Mimi niko kwenye ibada. Kwa hivyo kazi ni kitu muhimu, lakini kunapokutana sala ya nini? Sala ya Juma, ambayo pia ni saa moja kwa wiki mara moja. Hapa kuna kazi na sala. Na ibilisi ana mbinu zake. Wewe za kukaa dukani siku ya Ijumaa kutoka asubuhi hakuingi mtu. Kumepiga kimya siku ile. Ikifika saa tano na nusu, saa sita kasrobo, ndio oda zimeanza sasa. Ndio kuna jamaa mmoja juzi katika marafiki zangu anambia, mimi biashara inaokuja wakati ule naitukulia ni mtihani Mungu ameniletea, si baraka ile. Unajua kuna biashara Mungu kukuletea ni baraka, kuna na biashara mara nyingine Mungu kukuletea nini? Mtihani. Sasa yasema ule wa pale huwa si baraka ile. Ule sasa huwa ni mtihani, nataka kupimwa imani yangu sasa, kwamba hapa biashara imefunguka na huku ashhadu alla ilaha illa Allah, hayya ala salah, hayya ala salah, idha nudiya lisalah, Mungu ataka kuniangalia sasa pale nitajitolea. Hapo ndipo inapokuja tadhhiya. Nitajitolea lipi? Lililo muhimu kwangu. Ni biashara nitoe sala sadaka? Ama ni sala niatane na nini? Na biashara. Mtihani.
si kila neema ni furaha, kuna baadhi ya neema ni mitihani, na lazima uwe muangalifu sana katika masala kama haya. Mara nyingine ukiona mambo yanakuwa tu, mambo yanafunguka tu, pia saa nyingine nataka ujiulize kuna nini. Umeishi miaka minne mitano hujashikwa hata na homa. Mara nyingine nataka ujiulize, toba tusiseme kwamba tutakwenda kuomba dua tujiapize maradhi, ah. Lakini unataka ujiulize saa nyingine kuna nini? Kwa sababu sisi tuko katika darul ibtila. Tuko katika nyumba ya mitihani. Mbona nimemaliza muhula wa kwanza, nimemaliza muhula wa pili, nimemaliza muhula wa tatu, nimetolewa darasa, nimepelekwa darasa nyingine, hakuna hata test, hata mtihani, hata homework? Huoni wewe utashuku mfumo huo wa elimu? Mbona wewe umemaliza klasi tatu miaka mitatu hujapatiwa hata kikaratasi kama hiki cha maswali mawili ujibu? Lazima utaweka question mark. Una tatizo? Ama mimi hapa shuleni sitiwi sabuni? Mwenyezi Mungu akimpenda mja wake humpa mitihani. So mimi nimetoka katika safu ya wale wanaopendwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa ndipo anapotuambia katika suratu Tauba. Suratu Tauba aya 24, qul, amwambia ya Rasul Allah, waambie hao, in kana abaukum wa abnaukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakin tardawunaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta yati Allahu bi amri wallahu la yahdi alqawm alfasiqin. Ikiwa baba zenu, wazazi wenu, ndugu zenu, watoto wenu, wake zenu ama waume zenu kwa wanawake, ama familia zenu na jamaa zenu, au mali yenu mlioyatuma, ama biashara zenu mnazozifanya ambazo mnaogopa zitaharibika, ama majumba yenu mlioyajenga yanawaridhisha zaidi na yanapendeza zaidi kwenu kuliko Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, basi subirini. Tusubiri nini? Sio tusubiri siku ya kiyama. Tusubiri kuharibika maisha yetu ya duniani. Utakuta baadhi ya aya Mwenyezi Mungu asema ataleta watu wengine, atabadilisha watu wengine ambao wao watakuwa wanajali zaidi mambo ya Mungu kuliko mambo ya dunia, wao ndio washikilie, na ndivyo tunavyoona leo. Leo sisi tunawaita makafiri. Lakini angalia katika upande wa kimada, sisemi nini, ila pia wana matatizo yao. Walivyoweza kujipanga, kwa sababu wajua nini maana ya wakati, wajua nini maana ya kujitolea, wajua maana ya kutanguliza lililo muhimu na kadhalika. Hii ndio maana moja ya kujitolea. Wapi tutajitolea? Au kwa ajili ya mambo gani tutajitolea? Kwanza, kitu chenye thamani kwa mwanadamu ni dini yake. Katika kupanga zile priorities zetu, ni lazima katika orodha ya listi uweke na namba ya kwanza nani? Dini yako. Chochote kinachokuja kikataka kukaa mbele kuliko dini yako, kiweke baada ya dini yako. Muhimu sana. Ingawa kinyume sisi leo. Sisi dini yetu ndio namba ya mwisho. Kwanza mambo mengine. Wakati ukituzidia ndio tunatafuta ya nini? Ya dini. Lakini Uislamu unatutaka sisi kwanza ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, kabla kulli shay.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuonesha kwamba wale waliofika kwenye daraja mpaka wakaingia kama nilivyowaambia wa anfusana wa anfusakum innahu minni, ni wakati ilipokuwa kila kitu kwao si chochote, kwanza ni dini. Tizame Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib mara nyingine katika al-khutbatu shabaniya, maarufu hii khutba, ni khutba inasemekana aloitoa bwana mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kabla ya shahri Ramadhan, yani fi awakhir shahri Shaaban, au kama qila fil jum'ati al-akhira min shahri Shaaban, mwisho wa mwezi wa Shaaban. Khutba ndefu ile, innahu qad aqbala ilaykum shahrun huwa inda Allahi afdalu ash-shuhur wa ayyamuhu afdalu al-ayyam wa layalihi afdalu al-layali wa sa'atuhu afdalu sa'at shahrun du'itum fihi ila dhiyafatil la paka mwisho. Alipomaliza khutba, sipo tunapotaka kusherehe hii khutba, aka inuka Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib alayhi salam, amwambia ya Rasulullah, mwezi wa Ramadhani mwezi muhimu, ni msimo wa ibada, katika khutba yako umetaja orodha ndefu ya mambo yanayotakikana yafanywe, na si kila mtu anaweza kufanya yote, mimi nataka priority, ma huwa afdhalul a'mali, niweke number 1, sio ma huwa afdhalul a'mali fi hadha ash-shahr, ni amali gani bora nishikilie zaidi, kabla ya kusoma Qur'ani, kabla sijui ya kutoa sadaka, kabla ya kutizama mayatima, ametaja mambo mingi gani bora. Amwambia ya Ali, afdhalul a'mali fi hadha ash-shahr al-wara'u an maharimillah, al-wara'u an maharimillah, ukiweza kufanya bidii ikaingia Ramadhani mpaka ikamalizika huku muasi Mwenyezi Mungu, sio umeswali swala ngapi, sio umesoma juzu ngapi, sio umesaidia mayatima wangapi, priority ya kwanza ni uweze kumaliza mwezi wa Ramadhani usimuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha akamwambia, na wewe utauawa katika mwezi huu na ashqal akhirin. Angalia swala la kwanza aliouliza Imam Ali. Nitasawar jamani, ni saa nyingine lazima tuwe wa kweli na nafsi zetu sote, sio kwani lau leo kaletewa habari, lau wa fardhul muhali laysa muhalan, lau leo kaletewa habari kwamba mwezi utakaokuja ndio kifo chako, habari za kihakika ya ama wiki itakaokuja ndio mauti yako, na utauliwa na utagawanywa kitwa chako, ni fikra gani zitatuijia haraka kwenye akili yetu? Unapanga safari sasa ya kifo. Wewe wapanga safari tu, waondoka nchi, wenda nchi, wafikiria watoto wangu watakuwaje, nyumbani nani atapeleka chakula, sijui kutakuwaje, bili zikija zitalipwaje. Kuna mambo kadha wakadha yanakuja haraka, kwanza familia yako. Lakini muangalie Amirul Mu'minin, swala aliouliza alipoambiwa satuktal, alimuuliza ya Rasulullah, awa fi salamati min dini, awa fi salamatin min dini, siku hiyo nitakapokuuliwa dini yangu itakuwa salama, yani nitakuwa niko kwenye line? Amwambia naam. Amwambia idhan la ubali, awaqatu fil maut am waqa'a al maut alayya, la ubali, hisabu nyingine kwangu zote, sijui watoto wangu, sijui wajukuu wangu, sijui nyumba yangu, sijui nini, hizo hisabu hizo hakuna kwangu kabisa. Mimi hisabu yangu siku zote aina dini, dini yangu iko wapi? Awa fi salamati min dini, yani yeye tadhhiya priority kwake, kitu cha kwanza ni nini? Ni dini peke yake. Katika mambo ambayo tunafaa katika
kujitolea baada ya dini yetu ni jamii yetu. Sasa iite jamii, iite miji yetu watan. Al-watan. Miji yetu ina kipawa mbele gani kabla ya nafsi zetu? Jamii zetu zina kipawa mbele gani kabla ya sisi? Ni nafsi, nafsi ama ni ummati, ummati. Muangalie Rasul Allah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Allahu akbar. Apewa, wala saufa yutika rabbuka fatardha, lakini hisabu zake hazipo huko. Hisabu zake anasema ummati. Umma wangu vipi? Jamii yangu vipi? Na hapa ndipo nataka kuja kwenye dauri na athari kabla sijafika Karbala. Katika matatizo makubwa tunayoyaishi leo katika mikatano ya kijamii na mvurugano wa kijamii na mtenguano wa kijamii ni kukosekana kitu kinachoitwa tadhhiya. Hakuna mtu anaweka mbele kumfikiria mwenzake. Hii ndio tatizo. Mmoja katika maulama wa Masr alipokuwa yuandika maisha ya Nana Khadija alayha salam, asema katika kuieleza ndoa yake Khadija alayha salam na bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, asema watu hawa wawili walifika wakati ikawa kila mmoja ajiuliza, bado sijampa mwenzangu inavyotakikana nimpatie. Sio bado mimi sijapewa. Laqad a'tat Khadija alayha salam kulla ma tamlik. Kila anachomiliki. Na sio tu baada kwamba amepeana, na bado anahisia kwamba ana taksiri, hajaweza kulipa fadhila alizofanyiwa na mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Kwa sababu yeye anaamini alichokipata kwa mtume kina thamani kubwa kuliko mali yake aliyoyalipa. Huda nurul Islam, yeye alikuwa atizama hivyo. Ilikuwa hatizami amemletea zawadi kwenye birthday dhahabu gani, wala kwenye siku ya kukumbuka sijui kuoana wakaenda party wala nini. Sitaki kuingia kwenye mambo haya kusema ni makosa, lakini hizi ni decoration. Lakini ilikuwa aangalia kihakika yale mapenzi aliyokuwa akiyapata kwa mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zile fadhila na ile nur na ile huda, na upande wa pili Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ilikuwa kila akimtizama Khadija alayha salam aona bado hajamfanyia haki yake inavyotakikana amfanyie. Na ndipo alipokufa, mmoja katika wake zake siku moja alimkejeli. Wivu wa wanawake. Tumia alikuwa kila wakati akimtaja Khadija. Akamwambia, "Lakad kana taajuza shekhe. Akuwe kizere. Ha? Mungu amekupa abkara sasa hivi wanawake wadogo, mabikra, nini. Utalinganisha iye." Tumia alibadilika rangi ya uso wake. Na akazungumza maneno yake akinena, "Wallah la ma abdalani Allahu khairan minha. Ya Rasulullah. Bado Mungu hajanipa badali zaidi ya Khadija. Bado." Kwa nini? Asema innaha saddaqatni hina kadhabani an-nas. Yeye aliniamini wakati watu wote wanikanusha. Innaha a'tatni hina ma manani ya nas. Alinipatia mimi wakati nahitaji, wakati watu wote waliziwia mikono yao wataki kunipatia kitu.
Naam, walikwenda katika Shi'bi Abi Talib, walipoikewa vikwazo vya kiuchumi, wakaishi hawauziwi, hawanunui, wanaofuata ni wengi ni maskini, kina Ammar, kina Bilal, kina Khabbab, mali yalotumika kwa miaka mitatu kulisha Waislamu ni mali ya Nana Khadija alayha salam. Paka akamaliza kila alichonacho. Innaha a'tatni hinama manaani annas, kisha Mungu ameniruzuku kwake watoto ambapo sikuruzikiwa kwa wengine. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Hapa tunataka tujifunze thakafa hii tuilete katika majumba yetu. Waswahili kwetu wanasema hizi kuta zina mambo, ama kuta zimestiri mambo. Lakini matatizo yaliyoko katika jamii zetu na katika ndoa zetu, lau yatafunguliwa wazi yawekwe pale uwanjani, tutaenda mbio sisi. Huko ndani kubaya, ndugu zangu. Kubaya. Kwa sababu gani kubaya? Kwa sababu misingi ya kihakika yanayotakikana yajengwe ndoa zetu na familia zetu imechafuliwa, imepotoshwa. Kama nilivyowaambia juzi, leo imekuwa ni alaka maslahia, alaka tijaria. Wewe utanambiaje mtu amekaa na mkewe ama mke amekaa na mumewe miaka 10, miaka 20? Talaka ni jambo la kawaida. Wala kutokea talaka haimaanishi kuna upungufu. Si kila talaka zina upungufu, kwa sababu kuoana ni maelewano. Yaweza kuwa watu wote ni wazuri, lakini connection hakuna. Hakuna connection za kihisia. Na ndio Mwenyezi Mungu akaweka talaka. Lakini fa imsakum bima'rufin au tasrihin biihsan. Wewe umekaa na mke miaka 20, leo kumetokea ya kutokea, wamzungumza vibaya barabarani. Sasa waanza kwamba hakuwa ni mwanamke kamwe, unaanza kutaja mapungufu yake, na pengine ni mama wa watoto wako. Wawapa mafundisho gani wale watoto? Kumuonesha mamao ana upungufu huu. Na fil mukabil, wewe mwanamke umekaa na mume miaka 20, miaka 15, leo kumetokea ya kutokea, waanza kukaa kuzungumza, hakuwa mume, alikuwa hanipatii chochote, sijui nini. Wengine wakwambia hata nguo baada ile ya harusi paka leo hajanunulia tena nguo nyingine. Hizi lugha, na sisi mara nyingine twakaa twazisikiliza twazishangilia. Na familia waingia kati kushangilia. Mashangazi, wajomba, maanti, manini, wanakana na ukhti yao, na huku wanakana na kijana chao wa kiume. Badala wawakanye na wawaoneshe kwamba hata kama kuna aibu, wewe umeambiwa ustiri aibu ya Muislamu mwendani wako. Kefu aibu ile ilikuwa ni ya mtu siku moja alikuwa ni mkeo. Siku moja alikuwa ni nani? Ni mumeo. Kefu ikiwa aibu ile ni ya mtu ambaye ni mama wa watoto wako, ama ni baba wa nani wa watoto wako. Sisi tuwajenga jamii aina gani? Tadhihia iko hapi. Waharibu kila kitu. Majumba, mimi nasema kila siku, kweli kuna hukuk, ni jukumu la wanaume al-infaq, kusimamia matumizi. Lakini riziki Mwenyezi Mungu hugawanya. Si kila mtu anaweza kufikia kila alipofikia mwingine. Nyumba za wazazi wetu nyuma ziliendelea mpaka wakapata husnul khatima. Si kwamba ndani kulikuwa hakuna matatizo, kulikuwa kuna kitu kuvumiliana. Na hii ndio tunaiita at-tadhhiya. Mwanamke anaona kweli nimepata mume, kazi zake si mzuri, mara leo anapata, mara leo hapati, ana haki ya kusema mimi sitaki tena kuolewa kwa sababu huwezi kunitizama. Lakini pia
kuna na kujitolea, kuna na kusaidiana. Wa ila kama ni msingi ni huu, Khadija al-Kubra alayha salam angekuwa ni wa kwanza wa kuvunda ndoa yake. Sababu sote tukubaliana kwamba Mtume sallallahu alayhi wa sallam mara nyingine tunaambiwa alikikaa siku tatu hana nini? Hana chakula. Sasa ikiwa yeye hakupata chakula, mkewe alikimpatia nini? Tadhhiya. Sasa ondoka hapo kwenye familia ambapo mimi napenda kuanza hapo kwa sababu hapo ndio msingi. Watoto wanavolelewa kuhusu tadhhiya. Yaani ni tadhhiya mnaenda kwenye mambo makubwa, mimi naja huku chini kwenye mambo madogo kwa sababu yakitoanza huku juu hayafiki. Ninamsemo nasema kama mtu hako tayari kutanganya yani kushare na wewe mkate, huyu hata share na wewe dhahabu. Kabisa. Kule chini kule sisi tumeinukia kwenye majumba ya wazazi wetu, watoto wa majirani kama hakukupikwa wakija tukitanganya tu, sisi kwetu tunasema tukitanganya mkono pamoja paka wa Kristo. Kumbuka Allah yarhamul walid, tulikuwa tukikaa kwenye nyumba ukuta peke yake ni mmoja umegawanya nyumba mbili, upande huu kulikuwa ni nyumba ya Wakristo na ni kanisa lakini si la kila siku. Kulikuwa kuna baadhi ya familia imewekwa pale kusimamia, walikuwa hali yao dhaifu sana. Dhaifu sana. Wale walikuwa kiishi mtaa wetu wa Utukuni naweza kuelewa mambo haya. Mara nyingi tumekaa nao sini ya moja tukila. Si Waislamu. Na hizi ndizo akhlaq. Wayutimuna. Asiri ni nani? Miskinan wa yatiman wa asira. Wewe waweza kufikiria mateka aliyoko kwenye dola ya Kiislamu, huyo ni dini gani? Si Muislamu. Wakaondosha futari yao ya kula wakampatia mtu ambaye si Muislamu. Sasa sisi tusiende huko mwanzo. Sisi kwa sisi. Leo kila mtu utakuta hizi system, mimi ndo nasema zimetuharibu na sijui tutazirekebisha vipi kwa sababu ni wave, ni wimbi ambalo liko na nguvu kutushinda sisi. Chuoni zamani ilikuwa hakuna mambo ya shule, ni chuoni. Ukinunua bajia, shekhe, si mwanita bajia hii. Pangine umepatiwa peni moja nyumbani tu. Ndio hilo hilo limpatikana, wenda nalo chuoni. Na peni moja umenunua bajia moja, mabajia mbili. Jamaa wamekuzunguka. Na mimi. Sasa mwisho huvunjwa kwa kucha hile. Mina kumbuka, almuhimu upatiwe. Ukikitia mdomoni, hata ukihisi kama kimeingia wapi, kina kupotea. Lakini unafanya nini? Unashare. Lakini sasa leo una mkoba wako, una kibegi chako, una sijui nini zako, kila mtu wakati wa breki anakwenda kando anakula chake. Na hataki kukurubiwa na mtu mwingine. Na mara nyingine minal asafu huku nyumbani ndo anapewa mafundisho hayo mara nyingine. Kwamba hiki ni chakula chako bana. Sasa mtoto yule kesho atakapokuwa mtu mzima, sasa tumekuja kukutana kwenye kamati za misikiti, sijui kwenye kamati za madrasa, kwenye kamati, sasa kuna mtihani, sasa kuna taka kutoa sasa. Ndio wale sasa akitoa shilingi 200 usiku mzima hapati usingizi. Kutoa ni mazoea, si kumiliki. Kutoa ni nini? Ni kujizowezesha. Kama hujazoea kutoa waweza kuwa ni milionia, ukitoa 1000, shekhe. Unabaki kuikumbuka. Kila ukifunga mato waiona 1000. Malezi. Tuwaleleeni watoto wetu katika tabia za kufanya nini? Za tadhhiya. Kwamba anampa mwenzake. Leo umuona mtoto wako amekuja na rafiki yake wamefuatana. Mtoto wako amevaa vizuri. Mwenzake ambaye ni rafiki yake pengine viatu hana. Najua sitaki kutoa thamani. Kuna watu watoa. Siwapokonye watu haki zao. Lakini mimi nazungumza aljawul
عام kwa jumla usimpatie wewe. Ni muhimu mara nyingine chukua cha mtoto mwenyewe, mtoto atoe ampatie mwenzake. Mwambie baba, wewe unapea tatu na huyu ni rafiki yako anatembea hana viatu, chukua ile moja mpatie yeye. Na usicommand, na pia usitumie ile satwa ya nini ya ubaba. Jaribu kumkinaisha kwa lugha ambayo ule mtoto afahamu umuhimu wa kujitolea na umuhimu wa kuwa na sharaka ya vitu vake na wenzake. Zungumza na akili yake paka aelewe, na aweza kukataa, ni mtoto yule. Jaribu kumfahamisha mpaka afahamu atoe. Umefuatana na yeye barabarani, wataka kusaidia maskini, mara nyingine mpatie yeye atoe. Ama mwambie alichonacho yeye katika mfuko akitoe, hata kama wewe kisha utamregeshea kwa njia nyingine bila ya kutambua. Lakini ni muhimu tuwalelee watoto wetu, na ndio utakuta ukisoma ile suratu Hal Ata, siku ile aliyetoa si Imam Ali peke yake, si na Fatima peke yake, bali walishirikishwa watoto walikuwa kwenye nyumba, kwa sababu wote walihisi chakula hakuna. Waila Imam Ali angetoa chake akawatia wao, au angetoa cha baba na mama watoto wakabaki shiwa. Walitoa chote kwamba wote wahisi siku ile kwamba kuna nini, kuna tadhhiya. Nimalize mfano wa mwisho, ni rudi Karbala. Hadithi pia mwaijua sana, lakini ni katika kuunganisha wakati na Fatima alayha salam. Alipokuwa ameinuka usiku kusali salatul layl, ameswali swala zake, amefika kwenye raka ya witr, na kama mnavyojua mustahabati za rakaatil witri katika kunuti, ukifika katika kunuti unaleta istighfari, kisha unafika mahali unawaombea waumini bi asmaihim, kwa majina yao 40. Allahumma ighfir li fulan, Allahumma ighfir li fulan, na wataja ndugu zako, marafiki zako, majirani. Na Fatima alayha salam akawa anaombea watu, majirani nini, wanawe wanamsikia wadogo, wameamka usingizini, wanasikia sauti ya mama yao, wanangoja na wao wataje na chao ni kipi, wanaombewa, muombe yule ana shida, yule mpatie kadhaa, yule mpatie kadhaa. Wakamsubiri mama yao mpaka akamaliza kuswali. Alipomaliza kuswali wakamuuliza, ya umma, na sisi mbona kutuombea? Akasema ule mfano leo umekuwa ni mithali, watembea aljaru ya bunayya aljaru thumma dar, kwanza jirani kisha nyumbani. Sisi ni nini sisi? Kwanza ni addar thumma kikizidi tena kitamwagwa hiki jamani, basi upelekeni majirani. So addaru kwa aljaru kwanza, thumma dar. Tadhhiya inajenga mahusiano ya kijamii. Wakati watu wanapoinuka wanajua ukiwa nacho unamsaidia na yeye, unajitolea kwa ajili yako wewe, tutapunguza tabia nyingi za mfarakano. Moja, hasadi. Kwa nini? Hizi vita vingi zinazoendelea zimevishwa nguo tofauti, lakini ukipeleleza ndani utakuta imani nini? Hasad. Kwa nini fulani amefika? Kwa nini fulani anacho? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Hikdi, chuki, wivu. Hizi ndio tabia ambazo ni msingi wa kuvunda jamii. Lakini kunapokuwa tadhhiya, kila mtu ataona cha mwenzake ni chaki. Kila mtu ataona kwamba
alichonacho huyu ni mali, ni elimu, ni mamlaka, ni satwa, ni kitu ambacho anajitolea nacho kusaidia umma. Kwa hivyo wewe una sababu gani ya kumhusudu? Una sababu gani ya kuwachuki nayo? Isipokuwa wale ambao wameumbwa maradhi yao ni hasad, hawakosekani, lakini itakuwa ni wachache sana. Tutajenga jamii bado, tadhhiya itatufanya sisi tuweze kulinda jamii yetu. Leo kila mtu anaona matatizo na kila mtu anamrushia mwenzake. Bana kuna jambo fulani fulani nataka useme. Bana kuna jambo fulani mtaka mchukue hatua, tena watu wazungumza kwa lugha ambayo sisi hatumo. Wanakuambia nyinyi, mtaka nyinyi mtukue hatua. Wajua hapa mtaani kumekuwa kubaya, kumekuwa kuna wizi, hapa mtaani kumeingia madawa ya kulevya. Sasa shekhe atakamwangalia mtafanya nini? Sasa mimi, kwa sababu ile tabia ya kujitolea, na ndipo madrasa ya Karbala na madrasa ya al-Imam al-Hussein alayhi salam ilikuja kutufundisha vipi tutajitolea kwa hali ya juu. Na wewe ukitaka kuenda kuingia katika madrasa hii, hatua zake nimekwambia ni hizi. Inafika wakati kama huwezi kujitolea, huwezi kuingia katika madrasa ya Imam Hussein. Alitangaza wazi yeye mwenyewe. Kuna ibara alipokuwa yuwatoka Madina, akasoma mambo marefu, ile khutwa al-maut ala wuldi Adam makhata, lakini ndio hata niwasomeo pa mwisho. Asema, ala man kana badhilan fina muhjata wa muwattinan ala liqa illahi nafsa falyarhal maana, yule ambaye uko tayari kutoa roho yake, yule ambaye uko tayari kutoa nafsi yake na ameshajikitisha, yani ameamua kisawa sawa, na muomba atembee na mimi. Yani Imam Hussein anamwambia, kama wataka kuja kwenye safari yangu hii, hakikisha uko tayari kujitolea. Ndugu zangu wapendwa, nimewaambia hakuna kitu kikubwa katika kujitolea kama mtu kutoa nafsi yake, lakini kuna kikubwa zaidi. Na kila mwenye mtoto atajua na atafahamu zaidi haya ninayozungumza. Mtu anaweza kutoa mali yake kulinda nafsi yake, lakini mtu aweza kutoa nafsi yake kulinda mtoto wake. Mtoto ana thamani zaidi kwa mzazi kuliko nafsi ya mzazi. Na ndio utakuta leo, Mungu atuhifadhie watoto wetu, Mungu awape afya watoto wetu, Mungu awaongoze watoto wetu, mzazi yoyote anapoambiwa mtoto wako afya yake iko hatarini, ako tayari ataondosha mali yake yote. Bali ako tayari kama kuna baadhi ya viungo katika mwili wake zitolewe atiwe mtoto wake, atatoa. Sasa ifikapo mtu kufika wakati kumtoa mtoto wake, hapo ndipo utakuja kuelewa ile tadhhiya ya al-Imam Abu Abdullah al-Hussein alayhi salam. Haipo kwenye yeye. Kufa yeye kwake ilikuwa ni kudogo sana. Lakini watoto wangapi amewatoa tadhhiya mbele yake? Basi ufike umuone vile alivyokuwa akihuzunika na akikatika roho yake wakati alipokuwa yuwakaddimu mtoto. Mwenyewe anavyotuambia ni ashbahun nasi bi rasulillahi khalqan wa khuluqan wa mantiqa aliyul akbar. Amesimama mbele yake yuamuomba idhni. Kabla hajamuomba idhni, niwaregeshe katika kiso muhimu sana cha Ali al-Akbar. Mufahamu
kwamba mtoto mwenyewe pia alikuwa ametayarishwa kiasi gani kujitolea muhanga. Walipokuwa barabarani waja Karbala, Ali al-Akbar alayhi salam alikuwa karibu na baba yake. Mara amsikia al-Imam al-Hussein alayhi salam atamka alhamdulillah, inna lillah wa inna ilayhi rajiun. Taban, ibara kama hii ikizungumzwa yazungumzwa kwenye kifo, na wao wako barabarani bado kufika hata Karbala. Alhamdulillah, inna lillah wa inna ilayhi rajiun. Ali al-Akbar amsonga babake amwambia, ya abi, mbona tastarji', yani mbona wasema inna lillah wa inna ilayhi raji'un, kuna nini? Ni kitu gani kimetokea? Al-Imam al-Hussein amjibu Ali al-Akbar amwambia, al-qawmu yasiruna wal manaya tasri ilayhim. Ambia mina wana msafara watembea, lakini mauti yanatufuata nyuma pia. Yani mauti yanatufukuza. Yani amwambia, mwanangu, sisi tuenda kwenye kifo. Ndio maana inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Sikiliza, ya abati, Ali al-Akbar amwambia babake, ya abati, la araka Allahu su'a, namuomba Mwenyezi Mungu asikuoneshe mambo ya huzuni na mabaya. Alasna ala haq, mimi usinielezee mambo ya kufa. Angalia, awa fi salamatin, huwa Ali, huwa Ali, ismu jaddihi Ali ibn Abi Talib. Mtume alimwambia utauliwa, alimwambiaje? Awa fi salamatin min dini, dini yangu iko salama. Ali al-Akbar amwambia, ya abi, awalasna ala al-haq, sisi tuko kwenye haki? Imam amjibu, naam, bala walladhi ilayhi marji'ul ibad, ndiyo mwanangu, na apa kwa Mungu ambaye kwamba waja wote watarudi kwake, sisi tuko kwenye haki. Amjibu amwambia, ya abati idhan la nubali an namut, sisi hatujali kufa. Na katika baadhi ya riwaya amwambia, la nubali idha kunna ala alhaqi awaqa'na ala almaut am waqa'a almautu alayna. Nafsu ibarati Ali ibn Abi Talib alayhi salam. Alipokwenda kumtaka idhni Imam Hussein, aliinama akawa yualia, hakumjibu, hakumwambia nimekupa idhni nenda ukapigane. Alimpa ishara kwa mbali tu, alianza tu kumwambia Umar ibn Saad, akimwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allahumma shahada ala haula, e Mola, na kushuhudisha wewe, waangalie hawa. Allahumma shahada ala haula ilqawmi faqad baraza ilayhim ghulamun ashbahu nasi bi rasulillahi khalqan wa khuluqan wa mantika. Leo anaenda kupambana na wao kijana barobaro anayefanana zaidi katika waliobakia wajukuu wake na yeye kimaumbile, kitabia, na mpaka sauti akizungumza utafikiri ni mtumi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Imam Ali amwambia, ya Allah, kunna idha shtaqna ila rasulillah, tulipokuwa tukimtamani mtumi, tukijisikia tuataka kumuona mtumi mara nyingine, nadharna ila Ali al-Akbar, tulikuwa tukimwangalia Ali al-Akbar. Ali al-Akbar akafahamu kupitia maneno yale kwamba baba yake ashampa idhini, akateremka na huku akiimba mashairi yake maarufu, na huku akipigana akisema, ana Ali ibn al-Husayn ibn Ali, nahnu wa baytillahi awla bin nabi, adhribukum bisayfi ahmi an abi dharba ghulamin hashimiyin alawi, akisema mimi ni Ali ibn al-Husayn ibn Ali,
mimi na apa kwa nyumba ya Mwenyezi Mungu, sisi ndio aula na mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nitawapiga nyinyi na panga langu, ni muhami na ni mlinde babangu, mapijo ya kijana ambaye amezalikana na Bani Hashim, mapijo ya kijana ambaye ni mtoto wa Alawi, Ali ibn Abi Talib alayhi salam. Wasema akawa awapiga akiwapeleka huku akiwarudisha huku, washindwa kupambana naye mpaka kiu ikamzidia. Ipo aliporudi akamwambia babake, hal min shurbati ma'in ya rab, kuna hata tama moja la maji ningize katika mdomo wangu? Uzito wa upanga umenishinda kuubeba sasa hivi. Al-Imamu al-Husayn amwambia, amtolea ulimi wake, amwambia angalia mimi kinwa changu kimekauka, hata mate hakuna. Nitapata wapi maji ya kukupa wewe? Ud ila al-qitali ya bunay, rudi ukapijane. Fahadha jadduka Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, huyu babu yako anakusubiri, atakunwesha wewe na birika lake na mtu wake wa Kauthar, hutasikia kiu tena baada ya hapo. Wakarudi akapigana, wakamtangilia na wakawa wamkatakata mpaka akianguka akimuita baba yake, ya abata, ya abata, adirikni ya abata. Naam, moyo wa Imam Hussein ndio ulopigwa mapanga siku ile kwa kumkosa Aliil Akbar, akituonesha sisi tadhhiya ni kitu gani. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, wa sayalamu alladhina zalamu ala Muhammadin ayyamun qalbin yanqalibun, wal aqibatu lil muttaqin, wa la udwana illa 'ala zalimin.